mzee sana. Ni mzee, lakini bada aja nini, aja zaika sana, ni mwenye naeza tembea, naeza oga, naeza jifanyia vitu zake. Ngombe sio? Si mingi. Ni boma tu. Nataka uangalie na hizo ngombe. Babu, naeza mpikia tu uweke chakula hapo, ni mwenye naeza kula. Sa ni hivyo tu. Na wewe ndio utakuwa unanipea nini zote zinafanyika unaniambia. Usibishane na babu. Sawa, nitatuliza vitu. Sawa. Bora tu shari chelewe. Sawa. Nitakushughulikia hata nitakuongezea. Sawa. Sawa. Babu anapika. Sasa ni hapa. Karibu, karibu. Kumbe ni wewe mama Buja. Ni mimi. Karibu. Babu, umeakisha moto sasa hivi? Na ni baridi ilikuwa inanikimini. Hai joto babu, tu sawa? Baridi tu kidogo. Moto tu ndio nilikuwa na tunaota moto. Karibu sana. Umefika? Zai. Mama Bojo, umefika. Ni sasa babu. Mzuri sana. Kama una salimia babu. Babu, mbona umekata kusalimia? Habari ya kijana. Mzuri sana. Sasa huyu ndio babu. Mimi ndio mwenye huko. Mzuri. Sasa babu, umekuja kulisha. Babu. Leta nifanye kazi. Babu, hebu. Kasi kwa hapa mingi. Babu, okay. Umenyamaza? Unajua nimesahau kukuja luoni. Sasa fanya hivi. Nimekuletea huyu kijana akusaidie. Anisaidie kufanya nini? Babu, si unajua umezeeka, lazima ng'ombe utauta. Umezeeka wewe ndio umezeeka. Babu, nimesema. Useni wewe. Nimesema nimekuletea huyu kijana akusaidie hapa kuchunga ng'ombe, hata anaweza kusaidia kupika. Mbona unakuanga na kierere babu? Umefanya vizuri kijana. Iko kazi mengi ya kulisha na kulilisha pia. Kwani nakulisha uwezi kula na chakula na mkono babu? Sasa si umenifanyia, umeniletea mfanyikazi. Kulisha nimemaanisha anakupikia tu akupe, si ati anachu. Kama ana usichukue chakula tu unauliza unalisha mzee. Ni sawa. Mano tako kijana. Akileta shida. Akileta shida Wewe unasikiza nini wewe? Wewe si ni mfanyikazi. Babu, nitarudi na huyu kijana na uendelee kuteseka na nikipata ng'ombe siko na shida. Sawa, mimi ndio naingia. Kamwana. Wewe kaa na babu. Mimi sasa nilikuwa nimeingia hapo, acha nichukue babu. Mimi hata narudi. Karibu sana wewe. Yuko. Wewe simama hapo. Si ati asimame, si ukaribishe mgeni babu. Haya, karibu sana. Kamwana. Si tutaongea. Sawa. Wewe baki salama babu. Na kutumia kitu kwa simu. Nimeshukuru. Weke. Sawa. Na kutumia kitu. A few moments later. Thank you.
Uwe, na huku kumenyamaza. Ama kumedhoka, ukethore yawa. Babu. Babu. Na hapa. Jesus. Jesus. Kwa hapi jameni. Babu. Mabuti. Kwani huku. Jesus. Jesus. Kwa hapi jameni. Babu. Aya, mama boja. Kwani wamekuja? Kwani huku? Nimekuja na huku kumenyamaza. Kumedhoka ama ukethore? Mambo mzuri. Kijana yako wapi? Sasa babu, unaniuliza na mimi ndio nimeingia ndo na. Wewe kijana. Hakuna mtu kwa hii nyumba. Kijana. Kwani anaozunguka na huyo kijana ni nani? Babu, na uko mchafu. Mtu hakuna hapo. Kijana. Nani mlikuwa wapi kamwana? Mimi nimetoka kutembea. Mlikuja na nani? Hebu oneni huyu babu, mlikuja na nani? Babu wataka kunichekesha, mmekuja na nani? Na mama abuji. Mimi tumetoka na wewe wapi? Wewe tumekuja kukutafuta, ulikuwa wapi? Nimeenda kuangalia ng'ombe kama zime nini. Uliniambia. Babu, kwani siku hizi kichwa chako inageuka, akili yako iko sawa? Mimi niko sawa. Wewe kijana, uko wapi? Kwa nimeenda kuangalia ng'ombe. Huyo kijana kwanza asikize, yule alichukua wapi huyu mnadi? Amefanya nini babu? Asikie. Babu, mimi nimechoka, nimechoka na staki kesi. Unaita nani mzee? Babu, si wewe ni mzee? Kama kijana wako amekuwa mkubwa akanioa. Wewe unaita nani mzee? Mimi ni mzee. Mimi hata nataka niache hii kazi mama. Uache kwa nini? Wacha, wacha usini, nilikuwa nakaa. Si muache hata nikae chini. Sawa, ndio ukae kidogo. Shida iko wapi? Anyika yani tu mimi niko sawa hapa. Wewe kamwana babu, babu, babu wewe ndio ukae. Mheshimu wase wewe. Kuna shida gani nini? Sasa anasumbua. Nani? Anaweza hata aenda afungue ng'ombe. Wewe ndio unasumbua kwa shamba za wenyewe. Na si babu wewe. Babu, si nilikwambia tu wewe utulie ufanyiwe kazi. Wewe. Usiache kazi. Huyu anaenda anatoka hapa anaendea sage. Mimi naenda kufungua ng'ombe. Saa 1 inafika ayuko. Huyo ndio kazi tutafanya na yeye. Hiyo ni wangu. Acha nikwambie. Sasa fanyeni hivi. Mimi sasa hakuna mwenye nitasikiza hapa. Nyinyi ndio mko mnaishi hapa. Na nyinyi ndio mnajuana. Kamwana, si unakamwanga ng'ombe? Kuna maziwa? Maziwa iko ndio kwa wingi. Maziwa alikunywa. Iko wapi? Iko maziwa anakunywa. Maziwa hata imejaa. Nilikwambia uweke ikue mala, isini mala. Yeah. Weka hapo niko na wageni, watakuja tutumie. Hiyo maziwa uweke vizuri. Wewe kuja ondoka iko pia yangu na ngoja kofia. Sawa. Sawa, tulia tu. Sasa wageni wanakuja lini? Wao wageni wako watakuja, watakuja leo jioni. Wageni wako na ng'ombe wanajishangaa. Sawa, tutaweka huko. Babu, hebu wewe acha sira mingi. Hebu kuja tukae huko nje tuongee. Wewe kamwana, wewe fanya tu kazi zako. Mimi sitaki kusikia hizo story yenye nasikia. Si nilikwambia sitaki kusikia story mingi. Patana na maziwa. Sawa. One hour later. Later. Babu, mkwaje huku? Mimi siko sawa. Hauko sawa na nini? Na nilikuletea kijana mwenye anakusaidia babu. Uliniletea mtu wa kuniua na stress. Sasa nakuwa na stress aje babu? Na huyu ni mwenye nilimleta afanye kazi zake za kuchunga ng'ombe, ikifika jioni
Akipika chakula yenye anakula akuletie kidogo. Sasa stress ni ya nini? Anakuwa aje wakati nilikuwa hapa peke yako ulikuwa unaniambia mama Buju huku inafaa mtukue wawili. Sasa nimekuletea mtu tena anataka kukua. Nimfukuze basi baki peke yako. Tayari ingekuwa ni msichana. Hey, babu. Hey! Babu msana atakufanya. Msana anaweza chunga ng'ombe. Hii ni kufungulia. Huyo kwanza anakojoa kwa kitanda. Na si analala peke yake wacha tu ajikojolee huko. Kitanda ni yake. Mimi hata hiyo mattress akiharibu nitakata mshahara yake ninue nayo mattress. Na lakini wewe msichana babu unataka kufanya nini na msichana? Msichana atakuwa anapika. Mimi hata heri niende niangalie ng'ombe sasa. Huyu sasa. Wewe babu hiyo yako. Hiyo yako sasa iko na mambo ndani yake. Nataka nimtapike jana. Sasa babu wewe unaweza chapa ule kijana. Unaweza chapa ule kijana? Huyo naua. Wewe ni kao siku hizi unakunywa pombe. Unakunywa pombe mingi sana. Mimi hata silevi. Hata sasa hii umeelewa babu? Sijaelewa. Kama wewe mwenyewe ndio ulisema tuzilete msichana, tena unataka msichana jameni babu? Msichana ako sawa. Nitaenda kufikiria hiyo story yako. Nimerudi. Sana. Niambi. Mimi nituma nimeenda nikamkalize. Wewe toka. Alafu ukafanya aje babu hebu mimi ndio naongea naye. Mfanye vipo manyanya. Na ni nini mnaulizana babu? Na wewe babu ni mkali na anasema unamsumbua. Nisilishi dake. Mara unaleta wa msichana huku. Sasa hivi anataka msichana. Hiyo ni uongo hiyo. Nisileta mama. Alafu wewe ndio usumbua. Jana niliona ukiongea na yule msichana wa yule pale kwa nani kwa sini salamu. Mungwana. Mungwana. Lazima usalimiane. Babu kwani wewe usi ni kijana. Unataka huyu msichana babu wewe? Wanaongeaje na msichana? Wewe acha story zako. Nitakutafutia msichana. Sasa akamwona. Kuna wageni wangu nimekuambia wanakuja. Utakwenda uweke utengeneze ugali ndio uwaendee. Na before uende buleta hiyo maziwa hapa nione. Kama itatosha, kama itatosha sasa yenyewe unaendea hao wageni kuja na zingine. Niweze maziwa. Nimebeba iko na maziwa. Haina kitu. Kwani maziwa imeenda wapi? Mimi sijui. Umeuza maziwa? Mimi sijauza situ. Babu kwani huku mnakuanga na panya? Nene. Au kwa kuna panya ni yeye. Kwani maziwa mkiwekanga si nipata kama mweka maziwa? Hivyo ndio venye mkiweka inafanyikanga. Maziwa na ananitesa, ananitesa. Kama ana nini? Maziwa, maziwa imeenda wapi? Hiyo pesa ndio anatumia. Sasa mbona mnataka kunibisha na wageni wangu shuwali? Hizi hizi ni nini? Ni mimi nimeacha tu hapo. Wewe maziwa iko wapi? Mimi nimekuja maziwa. Yeah, huyu. Situliacha hapo vile nilituma ilikuwa. Lakini saa hii hata nimejipanga ati kuna maziwa. Mnaniaibisha na wageni kwa nini? Huyu amekunywa yote. Wewe unakunywa na maziwa. Nimekunywa maziwa na nilikuwa nimemtuma hata hapo. Yeah, hata saa hii ndio nimerudi. Si hakukua? Ah. Kamaona ni nini inafanyika? Mimi sijui, mimi siwezi jua. Babu. Mimi ni huyu. Amekunywa maziwa. Huyu hata anakunywanga huyu. Anakunywa maziwa. Ama anausa. Huyu ameanza kuuza. Nini hizi kwa iko kwa mdomo? Kamaona. Sasa maziwa imepotea tu kwa hiyo nyumba tu bila kujua. Mimi sijui imeenda wapi. Babu maziwa imeenda wapi? Huyu ameuza. Na sasa mawe. Mimi siwezi uza maziwa. Si maziwa alikuwa amesema ni wageni. Nyasa acha. Babu hii ni nini? Siko wapi. Hebu angalia hata mdomo wako. Kwani huyu ndio paka? Mama Boji umeanza kuniendelea. Kamwana, hivi ndio venye maziwa imekuwa ikipoteanga? Mimi napatanga haiko na. Hii ni kazi ya babu. Hii ni kazi babu. Mimi sijakonya maziwa. Sasa mbona umeniaibisha na wageni? Mimi sijai nini? Nimekuaibisha na nini? Iko wapi?
Hii ni fumbi mama Buju. Ah, hii kwenda kutuma maziwa. Hii ni maji tu, hii ni maji. Hii ni maji. Mimi hata ni bea. Huyu babu naye. Nini yeye nimemwagilia? Nini tu? Ni maziwa umekunywa na mtungi. Sasa kuniingilia nyinyi mmeanza kunikasirisha. Hizi ni maziwa. Kwani umekuwa mtoto babu ona maziwa? Ona. Gai Mungu wangu mayonya sai huora. Babu siku hizi amekuwa paka. Kamwana? Chukua hiyo mtungi. Mimi nimechoka na huyu mzee. Rudisha huko chukua vitu zako unipate mbele twende. Uachane huyu mzee apambane na liaki. Hata mimi kazi iko nataka. Niko nataka ukuje. Nitoke juu huyu mzee anasumbua. Nimeona hata sijaambiwa. Wewe chukua mtungi peleka pale uchukue vitu zako. Mzee abaki hapa peke yake. Huyu mzee ako na mchezo. Unanipata mbele.